kwa ukanda. Na mimi Mr. Speaker, nataka niongelee hii mada ya ndege. Unajua hii Kenya imekuwa wamefikiria sisi ni wajinga. Saa hii wa Kenya wanang'ang'ana, Jomo Kenyatta imeenda. Wameenda wamechukua ndege wametupa Migori. Wamepost kwa social media ati ndege imeanguka na watu 10 wametoka ndani wakiwa hai. Uongo. Uongo mtupu. Serikali yetu ya Kenya inachezanga na akili yetu. Kwa sababu gani Mr. Speaker? Wakati watu walipatikana kwa rei, wameuliwa. Kukaenda hivyo, wakakuja hapa Soweto, wakatafuta kijana mwingine, wakapea familia yake pesa. Wakasema acha huyu kijana tumweke ndani, tutamwachilia. Kidogo hivi kesi kotini, kidogo hivi Mr. Speaker, ati kijana amekimbia seli. Ameenda yuko. Ametoroka. Mr. Speaker, mimi najua nishaishikwa mara mingi pale kwa seli kukimbia. Lazima OCS amekula, maskari wote wamekula. Uwezi toka pale raisi. Hiyo ndio serikali inachezanga na akili yetu ili tusahau. Sasa saa hii Wakenya hawaongei mambo ya Jomo Kenyatta ati imeenda. Wanaongea ndege yenye iko huko Migori yenye watu 10 wametoka ndani wakiwa hai na wamepona. Mimi nataka niambie serikali ya William Samoei Ruto na Raila Odinga, wacheni kucheza na akili yetu. Serikali ya William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga, serikali, narudia, I repeating. Serikali ya William Samoei Ruto na mheshimiwa honorable Raila Amolo Odinga, muache kucheza na akili ya Wakenya. Kitu mzuri mkifanya kitu mbaya, Wakenya wakifocus, mumeruka mmeleta kitu ingine. Sisi si wajinga bwana. Mr. Speaker, mada ya Kashagwa, Mount Kenya. Sio lazima Kashagwa kuwe kimbigi Mount Kenya ndio Mount Kenya survive. Si lazima. Kwa sababu gani? Kashagwa wakati Ruto alienda kuchagua deputy president, Kindiki aliwin mara ngapi? Mara 3. Kashagwa pesa yake nilimweka hapo. Alinunuliwa. Kashagwa si kiongozi. Ako na pesa, ajui kuvaa. Mimi hata na shida Kashagwa na kuvaa. Kashagwa anavaa koti pepe kale. So, William Samoei Ruto. William Samoei Ruto. Kashagwa, ukitaka kujua Ruto ni mjanja, angalia zile function ambazo zinaendanga nje. Thank you Mr. Speaker. Angalia zile function zenye deputy president inafaa aende. Wanatuma Musalia Mudavadi. Kuna matanga ilikuwa sijui wapi. Raila Odinga ndiye alienda kusoma speech ya president. Kashagwa alikuwa wapi? Machu. Kashagwa ajui kizungu. Utaenda kuongelesha wazungu mabatani. Na anajua tu Kiswahili na Kimeru, Kikuyu na Kinandi. Utaenda kule Amerika. Tangu Kashagwa kuwa deputy president, umeshaimuona ameenda Amerika? Ruto alienda mara ngapi? Sisi Speaker, mimi kama Nurokanga nasema hivi, Kindiki 30 seconds. Na yule former senator wa Nakuru wametosha kuunganisha Mount Kenya. Kashagwa, wewe maliza tamu yako, jitoze kwa ballot uone kivumbi. Waje kusumbua watu na koti kubwa na una speech. Pata and go home. Atukutaki. Hata Kashagwa umechangia Ruto akakuwa confused, kwa sababu ulisema serikali yenu ni ya shareholders, ni kampuni. Na Mr. Speaker, can you allow me to finish that? Allow me for 1 minute. Mr. Speaker, Kashagwa yeye ndiye ameleta hata hii maandamano mara mingi hii Kenya. Yeye ndiye amechangia watu kukufa. Mada ya mwisho, Mr. Speaker, niruhusu niongee hii mada ya Masengeli. 1 minute. Thank you Mr. Speaker, I love you.
Mr. Speaker, yule jaji ambaye alisummon Masengeli ame security yake yote imedhidoriwa. Wamedhidro. Mr. Speaker, security yule jaji yote wamedhidro. Ana security sahi. Na Mr. Speaker, tujamaliza mwaka moja, jaji alipigwa risasi hapa kotini. Makadara hapa. Mimi nasema hivi, majaji wote wapewe bulletproof ya kichwa. Kwa sababu Mr. Speaker, kama kuna mtu inafaa akuwe protected. Bwana. Mr. Speaker, kama kuna mtu inafaa apewe protection ya kutosha ni hawa majaji. Kwa sababu hawa majaji wako na maenemi wengi pale kotini. Unafanya kesi na mwendazimu. Unafanya kesi na askari na ako na bunduki. Na jaji ana bunduki. Pengine amepewa bunduki, ameacha kule kwa ofisi. So Mr. Speaker, nikimalizia mambo yangu, ninaomba serikali ya William Samoei Ruto, mimi kama kijana mdogo ambaye natarajia kijana yangu atakuwa jaji in future, waweke sheria majaji wote Kenya, wawe wakiingia kotini wapewe bulletproof. Na huyo mama akifanywa kitu mbaya, huyo mama akifanywa kitu mbaya, tutajua ni huyu Masengeli. Na sija tuongee kwa sababu Masengeli ni Mluya. Niliona juzi hapa senator wa nini, kuna senator mwingine MP kule kwa nani Mluya, anasema ati Masengeli ni mtu wetu. Mtu kama ameua unasema ni mtu wenu? Na hiyo ndio ugonjwa tuko nayo Kenya, ati mtu anaiba pesa kama Vinya Ndeti aliiba, Wakamba anasema ni mtu wetu. Sisi, mimi kama Nuru Okanga, kama Mluya ni mwizi, niseme wewe ni mwizi. A thief is a thief. Mwizi ni mwizi. Thank you, Mr. Speaker.